Hello, karibuni Swahili Cryptos. Na tunaendelea na mafunzo hapa ambapo leo nitaonyesha jinsi gani ya kupokea coin kwa kupitia exchange ya Binance. Yaani mfano umeshapata coin umenunua dola, jinsi gani sasa kuweza kupokea. Kwa cha kwanza kabisa utaingia kwenye application yako ya Binance. Alafu ukishaingia utakuja upande wa kulia chini hapa sehemu iliyoandikwa wallets. Utabonyeza hapa wallets alafu utakuja sehemu ya deposit. Ukishakuja wallets unakuja sehemu hapa deposit. Unabonyeza deposit. Sana sana napendelea kununua coin aina mbili ambazo ziko katika mfumo wa dola, ambapo ya kwanza inaitwa USDT. Ambapo hii inaitwa Tether USD. Yaani coin ya ambayo inakuwa ni coin ambayo haibadiliki thamani, ambapo USDT moja ni sawa na dola moja. Kwa kishafika hapa sasa, unatakiwa uchague network type. Kuna ERC20, hii kidogo harama yake ni kubwa ya uhamishaji. Alafu kuna BEP2, pia harama yake bado inakuwa ni kubwa. BEP20 harama yake ni nafuu, na TRC20 inakuwa ni dola moja kwa kila uhamisho utakao ufanya. Kwa hiyo sana sana unapoagizia USDT, muulize anayekuuzia hii coin ya USDT address ya mtandao gani umpe. Either TRC20 au BEP20, ambapo sana sana ndo zinatumika na watu wengi. Kama anayo ya BEP20 basi mpe BEP20, ni nafuu zaidi. Na maana ikiwa ni ya BEP20 unakuja hapa BEP20 unaichagua BSC, unakuja unakopi address hapa, unakuwa tayari umeshaikopi, unaenda kumtumia kule. Kama ametaka utume address ya TRC20, unakuja bonyeza TRC20, unakuja alafu unakopi unatuma. Ni muhimu sana kumuuliza anayekuuzia coin address gani umtumie, ili isije ikakosea. Ina maana ukituma coin katika network ambayo sio ambayo yule mtu atakutumia, basi ile coin yako inapotea. Kwa hiyo sana sana unaponunua huku hakikisha unachagua hii. Kwa hiyo kwanza ni hii USDT, alafu ya pili ambapo sana sana wa Tanzania sisi tunauziana ni BUSD, ambapo hii inaitwa Binance United States Dollar, ambapo ni hii pia ni coin ambayo huwa haibadiliki, ambapo BUSD moja ni sawa sana dola moja ya Kimarekani. Kwa hiyo hapa hii iko katika mitandao mitatu BUSD. Kuna ERC20, kuna BUSD ya BEP2 na kuna BUSD ya BEP20. Asilimia kubwa unapoagizia BUSD, tumia BEP20, network ya BEP20 kwa sababu ndio network yake hasa. Kwa hiyo yani ni vizuri uchague BEP20 kwa sababu kwa BUSD chagua BEP20, kwa USDT chagua TRC20. Kama ni BUSD unakuja unakopi, unachagua hapa BEP20, unakopi address yako, unamtumia yule anayetaka kukuuzia. Kwa hiyo hivi ni jinsi ya kudeposit. Na unapotaka withdraw, mfano unakuja withdraw, una search hapa, una coin yako ile ambapo tayari umeshafanya manunuzi sokoni, ushabadilisha, ushapata faida, unakuja hapa. Mfano ushaibadilisha, ipo katika USDT. Unachagua hapa USDT. Hapa kuna sehemu ya address juu ya kwanza, ambapo unatakiwa uingize address ya yule unayemtumia. Ushaingiza address, moja kwa moja itajiweka network yake. Lakini kama haijaweka utamuuliza nikutumie kwenye address ya mtandao gani. Kama ni BEP20 unachagua, umeona transaction fee. BEP20 ni $0.8. ERC20 ni $15. Ya TRC20 ni $1. Kwa hiyo unaona jinsi gani ilivyokuwa na nafuu. Kwa hiyo BEP20 peke yake ndio iko chini ya $1. Kwa hiyo ina maana unachagua hapo, kama ni USDT kataka kwa BEP20 unachagua. Kama unataka kwa TRC20 unakuja unamchagulia TRC20 au itajiweka yenyewe automatic. Amount unaingiza kiasi kile ambacho amehitaji. Mfano labda unamuingizia ni $10 hapo. Kwa hiyo alafu baada hapo utamtumia, utaingiza hapa withdraw, ambapo hapo sha paste address
ishajiweka network moja kwa moja, kwa sababu kila address inakuwa na inakuwa na na simbo yake ya mwanzo. Mfano kama TRC20 inaanza na T, ya BEP20 inaanza na 0x na kuendelea, BEP2 inaanza na BNB. Kwa hiyo natakia uzingatie sana hizi network type. ERC20 na BEP20 huwa zinafanana address zake, lakini unatakiwa uchague moja hapo. Kwa hivyo ndio jinsi ya kudeposit, ambapo umeingiza dola alafu umefanya manunuzi yako sokoni. Mfano umeweka dola 10, umeenda umeuza mpaka imefika dola 20, unataka uuze dola 10, baki na dola 10, unakuja unauza hivi. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kudeposit na kuwithdraw, yani kuweka pesa na kutoa pesa, ambapo jitahidi unapoweka pesa weka ya coin ambapo either ni BUSD au USDT, na unapotoa pesa hakikisha umeshazi exchange sokoni coin zako kuwa katika mfumo wa pesa wa hizi coin ambazo hazibadiliki thamani, ambazo ni USDT na BUSD. Zipo nyingi coin ambazo hazibadiliki thamani, lakini kwa Tanzania tunatumia hizi mbili. Kwa hiyo katika mafunzo yanayofuata nitakuja waonyesha jinsi gani sasa ya kuweza kununua coin sokoni baada ya kudeposit. Na pia nitaonyesha, nitaelekeza jinsi gani ya kununua kutoka kwenye Tigo pesa yako kumtumia wakala, alafu na yeye jinsi ya kukuingizia. Kwa hiyo leo tuishie hapa, na nawaomba sana, support yenu ni muhimu sana. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu hii. Hakikisha unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa sababu hiki ndo kinachotufanya kupata nguvu zaidi ya sisi kuwaletea vitu vilivyo bora zaidi. Asanteni sana.